Rayvany amefanikiwa kuweka record ya kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 15 kupitia mtandao wa Boomplay. Sasa hii ni record ambayo imeandikwa na wao wenyewe Boomplay kupitia account yao ya Instagram, ambapo wameweka cover inayoonyesha Rayvany over 15 million total streams. Alafu wameandika hongera kwa chui Rayvany kwa nyimbo zake zote zinazopatikana kwenye app ya Boomplay kufikisha streams zaidi ya milioni 15. Rayvany ndiye msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 15 mpaka sasa. Sasa ni Boomplay wenyewe wameweza kushare hii kuhusiana hii record kubwa kabisa, ambapo Rayvany ukichukua ngoma zake zote ambazo ameanza kuziweka Boomplay, yani toto ya ngoma zake zote ambazo zinapatikana Boomplay, basi namba ya streams imefikia milioni 15, na hakuna msanii yoyote Afrika Mashariki ambaye ameweza kupata namba hiyo kwa mujibu wa Boomplay wenyewe ambavyo wameweza kuthibitisha. So nimeona pia Rayvany amekuja kucomment hapa kwenye hii post ya Boomplay kwa kuweka tu emoji za fire ama emoji za moto. Imagine kwamba ni kitu kingine kizuri sana kwa Rayvany kuonesha kwamba muziki wake unapendwa na kukubalika na mashabiki wa Afrika Mashariki na nje ya Afrika vile vile, kwa sababu kupata namba hii sio jambo rahisi vile vile. Streams milioni 15 ni namba kubwa sana hiyo, na ukizingatia kuwa Afrika Mashariki kuna wasanii wengi sana ambao pia wanafanya vizuri, lakini kwa yeye kuweza kupata nafasi hii ya watu kutazama ama kusikiliza nyimbo zake zaidi ni kitu ambacho natakiwa time mwenyewe ajivunie. Niliona by the way at Dianond alishare kwenye Insta story ikiwa tu ni sehemu ya kumpongeza Rayvany. Na hata Rayvany mwenyewe aliandika kwenye Instagram yake, so proud to be number one streamed artist on Boomplay, fan love, hashtag chui WCB for life, au sio? So ni kitu kikubwa na heshima kubwa sana ambayo Rayvany ameitengeneza, au vipi? Lakini unafahamu kwamba mitandao kama Boomplay, Apple Music, Spotify, Audiomack na mingineyo mingi sana ndo mitandao ambayo wasanii wanapata chochote kitu ama wanapata hela zaidi kuliko mitandao mingine kama ilivyo YouTube, au sio? So nadhani nafasi nyingine nzuri zaidi ya wasanii kuendelea kuwekeza nguvu kwenye platform kama hizi, especially Spotify, Apple Music na zinginezo, iTunes, ambazo zimekuwa zikiuza muziki lakini hela yake kidogo iko vizuri, iko juu. Nakumbuka hata Diamond mwenyewe aliweza kuongea kwenye interview ambayo alifanya pale Wasafi, akazungumzia kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi wananufaika na pesa za hizi platforms ambazo watu wanatumia kustream ngoma. Kwa mfano Audiomack, Apple Music, iTunes, Spotify na zinginezo nyingi, au sio? So hongera sana kwa Rayvany kwa kuweza kuweka record hii ya kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 15 kupitia mtandao wa Boomplay. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.